unanichua, unanichua. Mini papa uliza wenja. Ipige step, tunapenda easy video. Eskiza hii flow toka Intronix. Wakitaka, wastake game yangu lisha. Wabibena kiondo ukiguza kanyondo. Izi mambogi zishangu kamtiyani. Oya, oya, oya. Aleka na ring. Make people dance, dance. Cut it. Life ni fupi. Banjuka. Wate iwa bambi. Number 8 baby. Wale Instagram jatatisha na kimboto. Achukua self. Double tap. Kama kuna kana mama yako. Kaupwa. I'm that guy. Mawa kumi kanarien. Mawa kumi kanarien. Shupa kutupa, tupa kutupa. Minasaka kati kisha lipuka. Tonga, tonga, ya kia. Cray, Cray. Spidi mia misi fugi begi. Nash. Caribbean.